kwa nini ninafunga? Allah subhanahu wa ta'ala alipotambia mifaradhishua kufunga kama walivyofaradhishua kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. نقصان وإسلام تنقلنا في كاوفيتو كتك في كاوفي رمضان tunaingia kwenye kikao cha sita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. هنا أمام لأميني مفرذشوا كفونغا كما لفرذشوا قبل ينو لعلكم تتقون إلي مباتكم شاء الله سبحانه وتعالى. Ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba kumcha Allah au takwa hii kupitia yenyewe ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea sheria wa swaumu. Tumewekewa swaumu ili watu tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa imewekwa imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mziwia mwanadamu kuingia katika masala ya maasi. Unapokuwa kwenye swaumu au tuliwekewa swaumu ili watu wapate takwa. Unapokuwa kwenye takwa hutofanya maasi, na hiyo ni moja miongoni mwa sababu za kukufikisha kwenye imani. Takwa hiyo, au kwa sababu ya takwa hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala kaweka ihsan, kaweka wema, al-ihsan, ambao mja humwabudu mola wake pasina kumuona, lakini akikiri kwamba Allah anamuona. Tazama jinsi gani takwa hii inakusanya mambo makubwa makubwa. Mtu unapokuwa na takwa, elewa ya kwamba uko na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hali zako zote. Ukiwa kwenye furaha, uko pamoja na Allah. Ukiwa kwenye shida, kadhalika uko pamoja na Allah. Allah hukusaidia kwenye matatizo yako. Salamu alaykum.
mtu unapokuwa na takwa huwezi ukatazama mambo yaliyokuwa ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala uko naye, jinsi mapigo ya moyo yanavyopiga, Allah yu karibu nawe. La shaka kupitia takwa hiyo hawezi ukawa na chuki ndani ya nafsi, ukawachukia watu kwa yale walioruzukiwa na Allah. Huwezi ukawa na husda kwa kuwahusudu watu yale walioruzukiwa na Allah. Huwezi ukawafanyia watu wadui. Huwezi ukafanya riaa, bimaana huwezi ukafanya vitu kwa kutaka kujionyeshaonyesha mbele za watu au kwa kutaka sifa na sapoti kwa watu, bali kila kitu utakifanya ukitaka ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na takwa hauwezi ukawa na kiburi. Ukiwa na takwa utofanya madhambi makubwa makubwa, utajizuia. Ukiwa na takwa utaenda kwa sehemu za vitu vya haram haram. Ukiwa na takwa hutosikiliza vitu vilivyokuwa vya haram. Ukiwa na takwa hutoteta. Ukiwa na takwa hutochonganisha watu, hutotukanana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, la shaka takwa ni jambo lililokuwa likubwa sana. Asili ya mtu ambaye kisha kuwa na takwa hujishughulisha wakati wote ni kwenye ibada. Ulimi wake humdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, yeye ni kumtaja Allah kila wakati, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Afkar hazitoki ndani ya ulimi wake. Haya, kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kilichokuwa kikubwa mno. Jiulize suala, kaifa naghrisu taqwa fi qulubina, vipi tutapandikiza taqwa ndani ya vifua vyetu? Tutaoteshaje taqwa ndani ya nafsi zetu? Allah subhanahu wa ta'ala kasema, ya ayuha alladhina amanu اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Enyi ambao mliamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na wala msifariki isipokuwa hali ya kuwa nanyi ni Waislamu, yani mfariki mko Waislamu. Na haya yote tutayafikia kwa kuachana na yale ya haram na kufanya yale ambayo yalikuwa ya maamrisho. Ndio maana akasema Ibn Abbas, sahaba mwema, radhi za Allah zimshukie, atiu Allah haqa taatihi, mtini Allah ukweli wa kumtii. Na kumtii mtu ni kufuata yale anayoyataka. Kumbe na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii ni kufuata yale ambayo Allah kaamrisha na kukaa mbali na yale aliyotukataza. Ibni la Mujahid, huu ni tabi'i, mwanafunzi wa Ibn Abbas, Allah waridhie wote, anatuambia kaifa yuttaqa Allahu haqqa taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala vipi anaogopewa ukweli wa kuogopewa? Akasema
وهو أن يطاع، ني الله أتيوي ولا يعصى ولا سيعصيوي، وأن يذكر فلا ينسى أتاجوي نوالا سيسهوليوي، وأن يشكر أشكريوي الله سبحانه وتعالى فلا يفر ولا سيكفريوي. Tazama kwenye kitabu Baswairu Dhawi Tamyiz, kitabu cha tano ukurasa 257. Ndugu yangu Muislamu, chunguza haya mambo. Ukimtii Allah ukakosa kumuasi Allah, ukawa mwenye kumkumbuka Allah kila wakati, ukamshukuru Allah, haukukufuru neema zake alizokupatia, basi pongezi kwako. Hii ni moja miongoni mwa sababu za wewe kuipata takwa. Kumbe chukua mambo manne ambayo haya mambo yamethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna kwamba ni vitu ambavyo vinakuja kupandikiza takwa ndani ya nafsi za wanadamu. Jambo la kwanza, inabidi jambo la kwanza kumjua Mola wako. Inabidi mja mjue Mola wake. Soma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala upate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah kaiteremsha Qur'ani. Pindi mtu atakapoisoma Qur'ani na akaiweka kwenye matendo, hii inasababisha kuleta takwa ndani ya nafsi za wanadamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli مثل لعلهم يتذكرون. Kwa hakika tulikwisha wapigia watu kila mfano ndani ya Qur'ani hii. Tuliwapigia mfano ya kila, yani kila mfano tuliwapigia nao ndani ya Qur'ani. لعلهم يتذكرون, ili wapate kukumbuka. Sikiliza Allah, ili wapate kukumbuka. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun, Qur'ani iliyokuwa ya Kiarabu, kwenye maandishi ya Kiarabu, kwenye maneno ya Kiarabu. Qur'ani iko kwenye Kiarabu. Ghaira dhi iwaj, isiyokuwa na mashaka, isiyokuwa na upinde, haikupinda, iko kwenye usawa, imenyooka. La'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Uhuda lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuisoma Qur'ani na kuielewa na kuiweka kwenye matendo ni sababu ya kuipata takwa. Wakadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, hivyo ndivyo Allah anavyobainisha aya zake, alama zake kwa watu. La'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wama kana Allah liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun, Allah si mwenye kuangamiza watu baada ya kuwaongoza hadi pale atakapowabainishia yale ambayo atakayomcha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kumbe Allah kisha bainisha kila kitu, kaweka wazi kila kitu, katumana wa mitume waje watuoneshe haki, rusula mubashirina wa mundhirina. Alitumana wa mitume ambao waje kuwabashiria watu waliokuwa mazuri, bishara njema, wawaonye watu, wawatahadharishe na maasi, wawaambie kwamba moto pia upo siku ya kiyama, la tawadhibu watu. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun baada rusul, ili watu wasipati hujja kwa Allah baada ya kutumiwa mitume. Wama kuna muadhibina hata nabaatha rasula, hatukuwa wenye kuadhibu watu hadi tuwatumie mitume. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, hili jambo lizingatie vyema: kumjua Allah kwa kufanya ibada, kuisoma Qur'an, kuizingatia, kuweka katika matendo. Hiyo ni sababu ya wewe kuipata takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo limoja katika mambo manne ambayo yanakuja kupandikiza takwa ndani ya nyoyo za wanadamu. Allah akitufikisha, tutaona mengine katika darasa zitakazofuatia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.